tutaangalia tu kwanza hawa kulipa fine nini. Hiyo tutaangalia. Sijui kama tunalipa na M-Pesa ama tunafanya nini. IT. Ndio tuone vile tutarakisha hiyo maneno. Ndio wanasema kulipa fine. Kwa sababu tulisema hiyo computer iletwe hapo kotini na malisia hapo kotini. Bila kupelekwa huko. Lakini tutaendelea kuona vile tutahudumiwa. Thank you. Thank you.